unaanza kuitakasa kwa damu ya Yesu, chakula na kitakasa kwa damu ya Yesu. My friend, hofu ya mauti wanaweza kuwa wameweka sumu humu ndani. Na wengine wakisiti sana wanaulizia hicho chakula ni nani walikuwa chikoni. Ujao wanaweza wekea mtumishi sumu. Ah. Hatuchilindi, haleluya. Wewe weka tu sumu kama unataka kuweka sumu. Lakini nataka uelewe, nimebeba mashini ndani yangu. Haya mashini, chochote ambacho kinaingia ndani mwangu kinakuwa kimetakaswa. Haleluya. Amina. Kinakuwa kisafi. So haijalishi ni sumu, haijalishi umekifanyia nini, haijalishi umekisumumusia mambo yapi, kikisha ingia kwangu kinakuwa ni kisafi. Haleluya. Yote ni visafi kwa hao walio safi. Haleluya. Ya, sisi tuko safi bwana. Alafu akasema nguvu ya dhambi nayo ni Torati. Kumbe torati ndio inatia dhambi nguvu. Haleluya. Torati ikiondoka, dhambi haionekani. Haleluya. Yaani torati ikiondoka, sheria ikiondoka, hata uangalie vipi hutaona kitu kinaitwa dhambi. Unaona tu usafi. Haleluya. Yaani unaona watu watakatifu tu. Lakini ukisikia mtu anasema wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya ABCD, elewa kwamba tayari utaji umekukalia. Maana anakutafuta wewe kwa kumangalia Musa. Haleluya. Musa alisema usionje. Musa alisema usisini. So kwa sababu amekuona umesini, na anataka kukuchua wewe kwa kumangalia mtumishi Musa, tayari utachi unamkalia. Anakuona wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. Amina. Lakini akiangalia Kristo, akaona kwamba umesini. Akiangalia Kristo anasemache kukuhusu. Dhabihu ya Yesu Kristo, hakuna chochote kinaweza kuinachisi. Haleluya. Dhabihu ya Yesu Kristo iwezi chafuliwa. Haleluya. Hiyo ndio ina nguvu ya kutakasa. Kwa kano la kale, ulikuwa ukikusana na mtu anayetokwa na damu, wewe unanachisika. Haleluya. Tukija kwa kano jipya, tukija kwa wakati wa roho, wakati wa Yesu, nguvu yake, yani Yesu ana nguvu, ana uwezo. Damu yake, damu ya Kristo ina nguvu. Yani ukikusana tu na Kristo hivi, wewe uliyekuwa najisi unakuwa msafi. Haleluya. Amina. Haya ni mambo ya ajabu. Nasema hivi, mahali kuna sheria lazima dhambi itajwe. Haleluya. Mahali hakuna sheria, hakuna kitu kinaitwa dhambi. Paulo anasema ametambua dhambi kwa kutumia nini? Sheria. Haleluya. Kwa kutumia torati. Pasipo torati, dhambi haifanyi nini? Haionekani. Na Yesu akaja akaikongomeshea hapo msalabani. Yesu akaja akaimalizia msalabani. Torati kaondoka. Ikamaliza wakati wake. Haondoa la kwanza, asimamisha la pili. Haleluya. Manake torati leo haiko kuwashtaki watu tena. Yani watu wote mbele za Baba, Baba hana chuki na mtu yeyote. Haleluya. Amina. Watumishi wanaosema ya kwamba Mungu anapunish ulimwengu, anapunish dunia kwa sababu ameachilia corona, ameruhusu corona yatibu watu kwa sababu ya dhambi zao, ni kwa sababu haelewi Baba. Yeye anasoma Baba kwa kumtumia mtumishi. Anatafuta kuona wasifu wa Baba kwa kuwatumia watumishi akina Musa, akina Elia. Haleluya. Akina Isaya, akina Ezekieli ndio walisema, msipofanya hivi, hukumu inakuja juu yenu. Lakini Yesu alipokuja akaleta amani, Yesu alipokuja akaleta msamaha, Yesu alipokuja akaiondoa dhambi. Sasa leo hii nashindwa, wanaosema Mungu anakadhapika na wanadamu, amekasirika na wanadamu, na shangaa ametoa wapi hasira leo? Ametoa wapi adhabu leo? Maana hiyo adhabu ilishia msalabani. Haleluya. Wewe ulikuwa uende msalabani, lakini Yesu akaenda kwa niaba yako. Leo unaishi huru. Haleluya. Amina. Yesu neema imetosha. Haleluya. Imepatia wanadamu nafasi. Hata wale ambao wachaamini, Yesu amewapa nafasi wafanye nini? Waamini. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Maana mambo yako tu ati dunia inapikwa, Mungu ana hasira na wanadamu. Sasa nashangaa kama Yesu akafa msalabani alafu baada ana hasira na watu. Na kufa msalabani ilikuwa ni pendo ama si pendo? Sasa upendo huo leo umeisha. Upendo wa Kristo umeisha. Upendo ambao uhesabu wingi wa dhambi, upendo ambao hauna hasira leo umeisha. Sasa Baba ana hasira na watu leo.
Hallelujah. Tumtafute, tumtafute wasifu wa Baba. Tukitaka kujua wasifu wa Baba, tumsome Kristo. Kristo anasemaje? Hallelujah. Na tutapona kabisa kabisa. Hallelujah. Unapokosa kusoma vitabu vya nyaraka ama vitabu vya Agano Jipya, unapokosa kuvisoma kwa makini, utachukuta umechukua mambo ya watumishi, na baada ya kuchukua mambo ya watumishi ama habari za watumishi, alafu utaki unakuja unakukalia. Haleluya. Unakosa kuelewa maana ya maandiko. Usia wa Baba utaacha, yani utaacha ule usia wa Baba, utaacha ile wasifu wa Baba, alafu unaenda unachukua mambo ya watumishi, alafu utachi unakaa. Utachi ni upofu. Utachi ni upofu. Andiko inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao. Haleluya. Mungu wa dunia hii ilikuwa ni, si dunia hii yetu, ilikuwa ni dunia ya Kiyahudi. Dunia ya Kiyahudi. Walikuwa wamepofushwa na Torati. Haleluya. Na sheria ya Musa. Eh? Utachi ni kifuniko, ni upofu, yani kifuniko. Torati amri kumi utuma samauti. Haleluya. Unajua kutokana na amri kumi simesaliwa, kutokana kwa amri kumi sikafika karibu 600 na kitu. Haleluya. Kutokana kwa amri kumi. Amri kumi ni kama ndio katiba yenyewe. Katiba imecha katiba yenyewe. Alafu kuanzia hapo sikasalisha, sikasahania kupitia kwa hizo, sikawa ni zaidi. Haleluya. Torati ni huduma ya mauti. Kila wanaposoma Musa, kila wanaposoma Musa wanaelekea mautini, na wanapomsoma Kristo wanaelekea usimani. Haleluya. Wakati wowote ukianza kumsoma Musa unaanza kuelekea mautini. Haleluya. Na unapomsoma Kristo unaelekea usimani. Maana Musa ametoa sheria, na sheria hii ni huduma ya nini? Ya mauti. Na Kristo ametoa uzima. Haleluya. Sheria ya Kristo ni uzima. Roho wa uzima. Haleluya. Amina. Majabu haya. Kwa sababu unasoma Musa alafu unaanza kusema usiache mwanamke mchawi asiishi. Unasoma Musa alafu unaanza Musa akafanya sijui nini, ardhi ikamesa watu. So hata wewe unataka hivyo hivyo. Yaani vile ambavyo watu wanakufa wakati ule wewe unataka kuua. My friend, tuelewe ni roho ipi. Maana ndio sababu Yohana anakuja anasema kwamba sichunguzeni nini? Sichunguzeni roho. Yeah. Ukisikia mhubiri anasema tuwaue wakanga leo, tuwafunje, tuwafunge wachawi, tuwatie ndani ya moto. Hiyo roho iangalie ni roho ipi. Ukisikia mtumishi anasema tushushe moto, walambe matui zetu. Hiyo roho ichunguze vyema je. Hivyo ndivyo Baba anazungumza. Hata waliozungumza wakati wa Yesu wakisema tushushe moto kama Elia, Yesu aliwakemea, si kweli? Maanake Yesu alikuwa anawaambia roho ambayo ilitumika ndani ya Elia kuitisha moto haikuwa roho yangu mimi. Haleluya. So ukisikisa watu wanazungumza vitu vya kuua, wanazungumza sababu nani amenifanyia hivi asifanikiwe, kwa sababu kuna kiongozi fulani hajatii injili, hajafanya hivi, sasa aondolewe kwa uongozi. Roho. Yesu anasema waombeeni adui zenu. Haleluya. Anasema watendeeni mema wanaowatendea. So si lako kumtoa kwenye nafasi yake ya uongozi. Haleluya. Muombe mema apate kubatilika. Haleluya. Apate kubatilika. 2 Corinthians chapter 4 1 to 4. Sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali na kulidhihirisha iliyo kweli, tunajionyesha kuwa na haki, dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii ambaye ni sheria. Haleluya.
Na tunapozungumzia sheria, tafadhali tuelewe. Maandiko inapozungumzia sheria, haizungumzii sheria ya taifa la Kenya. Haizungumzii sheria ya taifa la Wateba na taifa la Wateba. Anazungumzia sheria Torati ya Musa. Haleluya. Maana unajua tunachanganya sheria ya Musa, tunakuja kukuchanganya na sheria za taifa la Kenya. Ujua ukitenda Torati ya Musa, unaingia mautini. Haleluya. Lakini sheria ya inchi, hakuna mahali inakufunga maha. Yani, hata ukaifunja, si dhambi mbele za nani? Za Mungu. Yo sheria tu ndio itakushtaki hapa duniani. Haleluya. Tuelewe sheria, anapozungumzia sheria, anazungumzia sheria ya Musa ya Torati. Maanake nikita katika sheria Kenya. Kama unaniambia ninawe mkono tu, kunawa mkono kwa sababu ya corona, shida iko wapi? Yeye inanipunguzia wokovu. Kwani mikono kiniambia ninawe, siku ananawa huko nyuma? Si ni muendelezo tu wa kunawa kama kawaida. Siku kuokoka kwa sababu nilinawa mkono. So nikinawa mkono haiondoi wokovu ndani mwangu. Haimuondoi Yesu ndani mwangu. Na hata inipungusii wala kuniongezea kitu, ni kama tu kawaida. Ukiniambia nifae barakoa, so barakoa inasababia Yesu ameondoka. Ati barakoa nikifaa, kwa sababu sheria inasema ufae barakoa, ukafaa barakoa, sasa Yesu ana hasira na wewe, maana hizi sheria siko kinyume chake. Wewe unaelewa sheria ya Musa ilikuwa ni kivuli? Nimo si saiti sana sheria ya inji. So tumechukulia ya Musa ni kifuli, lakini sheria inji ndio halisi. Wewe tumeona hivi, sheria ya Musa ilikuwa ni kifuli. Hebrews chapter 10 verse 1. Alafu kwa sheria za inji, hiyo sio ndio halisi, usisifanye. Lakini sa Musa ufanye. Sheria yao, hebu sikia, kama ya Musa ambaye imeandikwa ni kifuli. Si saidi sasa ya taifa ndio kifuli chenyewe. Yaani haina effect yote, haina nguvu yoyote katika maisha ya mtu ambaye anamwamini Kristo. Haleluya. Haiwezi kuna chisi mahali popote, maana ni kifuli. Kwa sheria ya Kenya ukinikuta nimeipa, Yesu alishitaki. Haleluya. Hao watanishtaki nimeipa, lakini uwisi mbele za Yesu si kwenda kuchukua simu ya mtu. Hivyo ni vifuli. Na kama Yesu anaangalia vifuli, nani ataokoka hata mmoja? Mara ngapi umekosea? Wewe hujawahi kuwa na hasira na mtu? Eh? Kama umeshawahi kuwa na hasira na mtu, kwanza hasira ni ya kila siku. Si kweli? Unakanyakwa leo unasikia uchungu moyoni. Hasira inakupamba, hey, wacha tu ndio kwa sababu tu nimeokoka. So kama Yesu atatuangalia katika vifuli, basi tumeisha zote. Maana hakuna mtu ambaye anaweza kawa mkamilifu kwa njia ya matendo yeyote. Haleluya. Naelewa matendo ni kuhusiana na sheria. Sheria ndio inatai matendo. Haleluya. Sasa nikifaa barakoa, sasa leo Yesu ameniacha. Wakati naondoa barakoa, Yesu amerudi. Huyu ni Yesu yupi mtaifu? Haleluya. Yesu ana shida na barakoa. Haleluya. Barakoa ni maisha tu ya kawaida. Hata siku na watu hapo nyuma, si umekuwa ukitaka kupuliza dawa unafaa barakoa? Ya, kama umeshaifuliza dawa ambayo inanuka. Hizi ni kemikali. Unachifunga barakoa. So kila kimekuja tu ni kama kuweka kasheria fulani. Haleluya. So barakoa haijaanza sasa hii wa corona. Barakoa imeanza kabla na corona. Haleluya. So mimi sioni ukifaa, shida iko wapi? Kunawa mikono, sijui sanitizer, sijui kujipaka, shida iko wapi? Eh? Mtu akasema, wewe umeniambia niketi tu baba. Nimeketi tu lakini moyoni bado nimesimama. Sasa ukiniambia ninawe, mimi najua nafanya nini. Haleluya. Maana najua number 1, sanitizer sio hiyo itakayozuia corona. Atakayezuia corona asiingie ndani mwangu anaitwa nani? Kristo peke yake. Wewe uchawai mtu anakufanyia ujinga? Yaani uchawai fanyia mtu ujinga? Yaani mtu anakuambia fanya hivi,
Aja tuseme, uniambie, unilasimisha mimi nipende kama ng'ombe. Nipende kama umbwa, unilasimisha nipende kama umbwa. Na unanipika viboko. Ujua nitakuweka kama umbwa. So ya inalifanya mimi kuwa umbwa? Hapana. Utanilasimisha tu nitandike viboko alafu nianze hu. Alafu wewe unacheka kumbe na kuenjoy my friend. Maana baada ya hapo bado napaki kuwa chinsi nilivyo. Hallelujah. Sasa hivi tuliota atakufanya hivyo haimaanishi kwamba sasa hivyo ndivyo ulivyo. Wewe unapaki kuwa mwana wa Mungu. Hallelujah. Umemaliza hiyo? Umefika four? Nasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Yeah. Wasioamini. Wasioamini. Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo. Yeah. Aliye sura yake Mungu. So Mungu wa dunia hii amepofusha watu wasiamini injili ya nani? Ya Kristo. Wasipate uelewa, wasipate nuru. Wasipate ufahamu kuhusu neno la Kristo. Torati inapofusha watu wasielewe neema iliyofunuliwa. Hallelujah. Wanabaki tu kusema usifanye hivi, usisini, usiipe, usisharati, usifaye miniskirt. Wewe ubidi wafaye skirt ndefu tuone kama skirt ndefu ndio zinafanya wanapona. Kinachofanya upone si kuja kuvaa skirt ndefu. Kinachofanya upone ni kwa sababu Kristo anakaa ndani mwako. Hallelujah. Kuvaa skirt fupi na skirt refu hakuwezi kusuia Yesu kufanya chochote ndani mwako. Yeye alikuja tu hata ukiwa hivyo hivyo. Hallelujah. Hakukwambia toa vitu hivi ndio niingie. Aliingia msima msima tu kiwa. Wao unajua urefu wako wengi wanaokoka. Yaani anaokoka tu kwa urefu wake. Arale. Niambia Yesu. Arini ya injili nimeikubali. Yesu ni Bwana. Na muamini wewe Yesu. Yesu aliondoa, aliondoa dhambi yangu kabisa haiko. Najua haiko, sina dhambi mimi. Yesu aliondoa. Eh? Yaani hata mlevi anajua Yesu aliondoa dhambi. Lakini anayeamini, watu wanakaa kwenye wokovu watumishi, bado wanajiita watumia na wanasema kwamba hao ni wenye dhambi. Lakini mlevi anasema mimi najua sina nini? Lakini watumishi wanasema hao ni wenye watoto. Haleluya. Hao ni watoto. Wanafungwa nepi. Bado wanachukunia. Haleluya. Ndio sababu si rahisi uone hata wanaoitwa wanakolati wanawaita local music. Local music wakiimba wanaimba hawaimbangi ati sisi ni wenye dhambi. Unasikia wanaimba kwamba hao kwanza wakiimba unasikia nyimbo zao si kwanza wanachukua kwamba hao si wenye dhambi kabisa. Haleluya. Kuimba local music haimaanishi wewe ni mwenye dhambi. Kuimba wimbo ambao si wa injili haimaanishi wewe ni mwenye dhambi. Haleluya. Maana tumeangaliana huko. Ukiona mhubiri wa injili anaanza kuimba gospel, alafu akaanza kuimba nyimbo anahusisha mambo ya dunia, ah, unaanza kusema huyu amepotoka huyu. Yaani unapima watu tu kimwili mwili tu. Haleluya. Na wanaimba nyimbo nzuri hata kuliko nyimbo za injili. Maana nyimbo za injili wanaimba siku zote kwamba sisi ni wenye dhambi, tumekosea, baba sijui nini. Yaani vitu vya chapu chapu tu. Haleluya. Tuko hapa tunangojea. Oh. Na tutakapo tunapopitia mateso, sijui baba tufanye nini. Yaani nyimbo za huruma huruma. Sikia wimbo wa injili. Teta na wao wanao teta. Sasa unafikiria Mungu anapika watu? Kwa sababu hautui wasifu wa baba, ndio unasema teta na wanao teta na mimi. So inamaanisha matui zako wapikwe na nani? Na Yesu. So wewe unataka Yesu apike matui, na huyo Yesu amekwambia wewe waombee hao matui. Alafu unataka Yesu yao wapike. Uone hata ni kitu different. Kama Yesu anasema waombee hatui. Sasa anaweza waua. Anawapenda upeo. Haleluya. Upendo ambao Kristo anaupenda nao mwana wake kanisa lake, hivyo ndivyo anavyopenda yule ambaye hajamwamini bado leo. Haleluya. Upendo wake hauna vipimo. Yesu hana kipimo ati napenda huyu zaidi na huyu nampenda kidogo. Alipoenda msalabani hakuna hata mmoja alikuwa ameokoka. Haleluya. Nasema Yesu akienda msalabani hakuna mwamini mmoja alikuweko. Watu wote walikuwa katika dhambi. Haleluya. Walikuwa katika asili ya dhambi. Walikuwa katika mauti. Haleluya. Lakini baada ya Kristo kumaliza kufa, akasikwa akafufuka.
Sasa wote walio muamini walipata nini? Wokovu, haleluya. Yesu anapotoka amefufuka, wanafunzi wameupiliwa kuhusu Kristo amefufuka, wakawa hawaamini. Yesu alipokuja alisema, "Enyi kizazi kisicho amini. Kisichoamini." Kwa sababu msipoamini hamtaniona. Msipoamini hamtakuwa na uzima. Msipoamini hamtakuwa na wokovu. Haleluya. Nimefufuka, aminini. Paka anaonyesha kina Tomaso mikono. Hiyo ndio injili. Haleluya. Injili inahusu ufufuo. Kufa kwa Kristo na kufa kwake na kufuka kwake. Haleluya. Ukiambia watu waache dhambi bado hujahubiri. Haleluya. Ukiambia watu waache vitu fulani bado hujahubiri. Wahubirie kuhusu kufa kwa Kristo na kufuka kwa nani? Maana kifa kuna kazi alifanya. Haleluya. Injili imesitirika kwa hao wanaopotea. Watakuona wewe unaruhusu watu kutenda dhambi. Haleluya. Wanapoona ukihubiri wanasema unaruhusu watu kufanya nini? Kutenda dhambi. Wanapokuona ukifunua neema wasiwasi, wanasema sasa wewe ni mtumishi wa kuzimu. Haya, usonge tu mbele. Wagalatia 3:19 mpaka 29. Ama yaandika tu hiyo, tusisome ni refu. Yaandika mahali, unaweza andika tu mahali. Wagalatia 3:19-29. Yasumsa mambo hapo ya ajabu ajabu. So kwa hao wanaopotea, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili nuru ya injili siwasukie. Mungu wa dunia hii amewatia kisa ndani ya mioyo yao. Haleluya. Na Mungu wa dunia hii ni torati. Nguvu ya kisa. Haleluya. Torati nguvu ya kisa. Ndio Mungu wa dunia hii. Anaposema, yani anaposema Mungu wa dunia hii haikuwa anamaanisha wa mataifa. Sisi hatukuwahi pewa torati. Haleluya. Ilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, taifa la Israeli. Kwa Wayahudi, Mungu wa dunia hii wakati wa Wayahudi. Hao ndio walipewa sheria. Haleluya. So sisi hatuna torati ambayo ilikuwa inatushtaki. Umeshaijua, yani mtaifa alikuwa huru. Yani anaweza fanya chochote, anaweza fanya chochote na asihesabiwe dhambi na mtu. Ama sio hivi? Yeah, utahesabiwa ukiwa hesabu, maana torati ndio kihesabu dhambi. Na torati hiyo haikuwa ya mtaifa. Haleluya. Ilikuwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Sababu mtaifa alikuwa huru kufanya chochote anataka kufanya. Haleluya. Kristo anapofunuliwa, utachi unafanya nini? Unaondolewa. Haleluya. Matendo ya Mitume 26:1. Soma moja, inasemaje? Acts chapter 26:1. Matendo ya Mitume 26. Agripa akamwambia Paulo, unaruhusa kusema maneno yako. Ipo Paulo akanyosha mkono wake, akajitetea. Sura ya 2. Najiona nafsi yangu kuwa na heri, mfalme Agripa, ya kuwa najitetea mbele yako. Leo katika mambo yale yote niliyoshtakiwa na Wayahudi, hasa kwa sababu wewe unajua sana desturi na maswali yote walionayo Wayahudi. Kwa sababu hiyo na kuomba unisikilize kwa uvumilivu. Naelewa Paulo anashtakiwa hapo. Haleluya. Yeah. Yuko mbele ya wakuu. Hako mbele ya Wayahudi wanamshtaki. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu. Yeah. Tangu ujana. Yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu. Wakinijua sana tangu mwanzo kama wakipenda kushuhudia ya kwamba nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa. Na sasa mnasimama hapa nihukumiwe kwa ajili ya tumaini la ahadi. Ana ahukumiwa kwa ajili ya tumaini la nini? La ahadi. Ahadi hiyo ni nani? Kristo. Kristo. Nimesimama nihukumiwe kwa ajili ya Kristo. Tumaini la ahadi baba zetu waliopewa na Mungu. Ambayo kabila zetu 12 wanataraji kuifikia. Wakimwabudu Mungu kwa bidii. Wanamwabudu Mungu kwa bidii. Wayahudi waliabudu Mungu kwa bidii. Anyway, mimi nashangaa mtaifa ambaye anafuata sheria. Huwezi kufuata sheria kama Wayahudi. Wayahudi waliabudu Mungu kwa bidii. Walimtafuta kwa bidii. Bidii.
kama ni kuacha ulimwengu wote hao ndio wangeacha kwa ajili ya kumpendea kumtafuta nani? Mungu. Ehe. Mchana na usiku. Walimtafuta. Hayuti. Walimtafuta Mungu mchana na usiku, eh? Nami nashtakiwa na Wayahudi kwa ajili ya tumaini hilo. Yaani angalia hao Wayahudi waliomtafuta Mungu usiku na mchana wanamshtaki Paulo kwa sababu anamhubiri huyo Mungu. Haleluya. Majabu sana, eh. Yeye mfano. Kwa nini nimedhaniwa kwenu kuwa ni neno lisilo sadikika? Utafika 18. Kwamba Mungu awafufua wafu. Hiyo ni injili. Injili ya ufufuo. Kweli. Mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikayafanya hayo Yerusalemu. Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza. Hata Paulo alikuwa anamtumikia, kabla hajaokoka alimtumikia Mungu kwa njia ya kuwaua watakatifu akifikiria hiyo ndio ibada. Nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani. Kumbe Paulo alikuwa anapewa amri. Anapewa mamlaka, amri ya mamlaka. Na walipo uwa, na walipo uwa, nalitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika sinagogi yote, naliwaadhibu. Unaona, Paulo alipika sana kanisa. Nikawashurutisha kukufuru. Yani akawashurutisha, kuwashurutisha kukufuru, manake waache imani. Haleluya. Waache imani, washike Musa, washike Torati. Kumbe kuna kitu najaribu kupata watumishi wa Yesu. Kumbe kukufuru ni wakati ambapo umeacha kutegemea neema. Unaanza kutegemea sheria. Unakufuru. Nikawaonea hasira kama mwenye wazimu. Bali kwa sheria kuna hasira kama mwenye wazimu. Hasira ya ajabu. Yaani Paulo alikuwa na hasira mpaka anakutoa kabisa, anakuua. Nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, wenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Na unajua akienda Dameski alikuwa amepewa jeshi kubwa sana. Anaenda Dameski maana wateule wana walikuwa wamewateule wa Kristo, walikuwa wana wa Kristo, walikuwa waamini, wamekimbilia Dameski kujificha. Sawa, ameitisha jeshi kwenda kuwafuta huko, wapigwe na kuuawa. Mfalme. Ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni. Yesu katoka au akatokea. Ipitayo mwangaza wa jua. Yaani nuru, Kristo anapita mwangaza wa jua unaoona. Ikinimulika mimi. Akamulika Paulo na wale waliofuatana nami pande zote. Oh we, tukaanguka nchi sote. Unasikia Yesu vile anafanya kazi? Yaani kumulika na tukaanguka nchi sote. Na ujua hiyo nuru ni injili. Haleluya. Hiyo nuru ni Kristo, ndio injili. Nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania. Sauli, Sauli. Yaani Yesu alijua kuongea mpaka Kiebrania. Kumbe hakuna lugha yote, hakuna lugha unaweza omba naye Yesu akose kukusikiliza. Ndio Yesu alizungumza lugha gani? Kiebrania. Kiebrania. Haleluya. Mungu ndio mwanzilishi wa lugha nuku. Yaani hakuna lugha unaweza ongea ikampita yeye. Haleluya. Yaani hata ukaomba na kiduka kibi atakusikia tu. Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchoko. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu. Kumbe unapouti kanisa, unapouti mwana, mwana.